Mambo vipi, mine tu manamboka underscore 255 wana ya panel Alobo Vibe TV kwenye exclusive interview nipo na Izza Shine au sio? Wapo mvugwe wanafanya kideo chao cha Anatuona au sio? Inakwaje mzee? Fresh. Kama kawa. Ududu. Mishes naenda kama kawaida. Baridi, baridi. Harakati zile zile. Ile ile. Kwanza kabla yote, unalipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe TV? Ah, mambo ni magumu. Simuona mwenyewe huko nimekuja tena kuitwa. Yaani hapa nimekuwa kama mhudumu wa serious. Nashindwa kuelewa. Maana kila mteja akija ananiita mimi. Yes. Yaani hapa ni changamoto ya kwanza ambayo unayo unaipata wakati ambapo unaanda movie. Sielewi, sijui ni nyota, sijui ndo anaona mwanaume ndo anahudumia vizuri hata sielewi. Okay. Yaani ni kipengele kaka. Eh. Poa. Tuongelee wakati ambao mnaandaa kazi ya Anatuona audio, sawa? Tuelewa kila kazi inakuwa na changamoto zake. Wakati mnaandaa kazi ya Anatuona audio, changamoto zipi ambazo uliziona? Hizi hapa sijawahi kukutana nazo toka before, yani toka nianze kazi ya muziki sikuwahi kukutana na vitu kama hivi kwenye uandaaji wa audio tu pekee. Ah, changamoto ni nyingi sana bro. Ngoma ni ngoma ambayo ina vipengele vingi sana. Kwanza kuanzia studio mpaka hapa tulipofikia ina changamoto nyingi sana. Kama changamoto zipi tatu ambazo unaweza ukashare nasi hapa kupitia Alobo Vibe TV? Ya kwanza ni kufumua ngoma yote, cha kwanza hicho. Kufumua ngoma yote kivipi? Kufumua, yani ngoma ile ilikuwa isha kabisa, alafu ikafumuliwa ikafanywa tena upya. Okay. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo ilitusumbua. Yani alafu haikufumuliwa mara moja, ilifumuliwa mara mbili. Okay. Yeah. Changamoto nyingine ni hii ambayo naipata hapa kwenye video. Kwanza mimi nimekuja hapa lakini nauma. Unaelewa? Yeah, lakini inatakiwa tufanye hivi kwa sababu kazi yetu iende kwa muda unaotakiwa. Right. Yeah, maana schedule anasema video ya kwanza itakuwa Dogo Zuuh, video ya pili itakuwa ya Anatuona na nyingine ndo zitafuata. So sio muda wa kulala. Eh, natakiwa tupambane. Alafu hapa tena unakuta yani naumwa, alafu nilipofika hapa na act kama mhudumu. Lakini watu wote tena wanataka mimi ndo niwahudumie na wahudumu ni wengi. Kwao ni changamoto sana. Kwao ndo hivyo, ndo changamoto ambazo zinatokea hizo. Tuanze na kwenye kuifumua ngoma, sawa? Umedai kuwa walifumua ngoma. Ina maana mlikuwa mmesha complete ngoma mkapeleka kwa producer mwingine au ikoje ikoje? Ah, ngoma ilikuwa pale pale, sema wasanii ndo walizingua. Walizinguaje? Kuna wasanii walikuwa wapo serious na kazi. Okay. Ndio akachomolewa. Ina maana kuna wasanii ambao mlikuwa mmeshirikiana nao kwenye Anatuona au sio? Walitolewa ngapi? Walitolewa wawili. Wawili. Yeah. Na nani? Feko na Janja Nesto. Janja Nesto. Yeah. Right. Poa. Na kwenye Anatuona, sawa? Na leo unaweza katoka, unatoka nyumbani, umeandika ngoma yako vizuri. Lakini unapofika studio, producer anakuwa na skill tofauti na la kwako. Sawa. Upande wa producer, ni mashairi yapi ambayo aliyaondoa kwa upande wako kwa kumwambia bwana ili toa hapa tufanye hivi mabadiliko ambayo alifanyika kwa upande wa producer? Yaani kwa mimi kwanza niseleleka. Ayo niseleleka. Tulipiga tizi. Ile mistari ile ile ambayo tulichora kwenye mazoezi ya kwangu mimi ndio ile ile ambayo nilipita nayo mpaka pale. Yeah. By the way, kwenye EP ya Kirui Festival, sawa? Tukiachana na Anatuona, kuna kazi yako binafsi ambayo ulifanya, sawa? Na nimejaribu kupitia sehemu ya comment kule YouTube. Baadhi ya watu wanadai kuwa una talent by the way. Sawa, lakini kitu ambacho nakihitaji ni support. Labda la lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe TV kwa yeyote yule ambaye labda anaweza katamani kusupport. Sawa. Tofauti na support ambayo tunaijua kwenye kazi au support ambayo Kiru amekupa. Aina gani nyingine ya support ambayo unahitaji watazamaji wa kusaidia? Mimi na vitu vingi sana ninavyohitaji kama msanii. Ya, sema support kubwa anayonipa Nyago ni kubwa sana. Ya, ni kubwa sana kwa sababu kutokana na kitu kwanza inakuaga misingi. Utaingia vipi kwa watu? Unatakiwa ufanye kitu gani ili watu wakupende ndio kitu kikubwa. Sawa, watu washanikubali. Umeelewa? Kunatakiwa sasa kile kitu yani nijitengeneze kama msanii. Umeelewa? Kwa kujitengeneza kama msanii na kuja kipengele, vipengele nakuwa si nakuwa sina. Hapo uwezo kaamini kwamba simu yenyewe zina. Eh. Na kisimu kidogo smart kitochi, kama unajua smart kitochi ndo natumia sasa hivi. So mambo ni magumu, sema na haso tunajua ipo siku Mungu atabless nitapata hivyo vitu vyote. Kwa kama kuna mtu anaweza kujitokeza kunisupport kwa namna nyingine kama hiyo, maana pale watu wanaumiza vichwa. So kama Nyago anaumiza kichwa ili wewe ufike sehemu, hauwezi tena ukampigia makelele blaza sina simu sijui nini nini, au wale management wale ambao wanatoa mifumo ambao anashirikiana na Nyago
uende tena uanze kuambia mara tunataka simu mara nini inakuwa ni kipengele. Umeelewa? Mimi nashangaa yani unakuta mtu anakufuata DM eti sijui ah mimi nataka tu nikusupport kwenye ushauri. Sasa ushauri mshauri yupo. Nyago yupo ni mshauri. Right. Eh sasa wewe utakuja kunishauri tena nini? Kama umependa kitu changu kwa hiyo Nyago alinisimamia vizuri ndio maana umependa kitu changu. Right. So tuwe tunatafakari msanii ni mtu aina gani? Eh na inatakiwa utengeneze kitu gani kwa msanii? Kama wewe umekuja kwa sababu ya status niambie tu bana mimi nataka niwe naona status zao. Sio eti nimekuja kukupa support kwa sababu ya hivi sijui ushauri. Vinakuwa viswahili vingi. Ushauri upo. Ya ushauri upo na kama unataka ushauri nyumba nani sehemu tunaofanyia mazoezi panajulikana ya kwa Nyago panajulikana au amfuate Nyago so wetu tunaanza kutafuta sijui ma Facebook ma WhatsApp sijui eh mimi nataka nikupe ushauri gani nenda kwa Nyago pale oa mimi nataka nimpe ushauri msanii wako Izzaki ni hivi natakiwa aishi hivi ndio unyama baba. Right. Kwa upande wa Kirui au baada ya Izza Shine kuanda record label ya Kirui Bisoshi tunataka tukasema hii ni video ngapi ya kufanya pale. Hii ni video maburu ile rumba. Hii ni video kama ya tatu. Video ya tatu. Tofauti upi ambao Izza anakuja nao kwenye video hii? Hii video kwanza ni mtu ambaye tuseme nishajaa ujasiri. Ujasiri kwa sababu kipindi kile nilikuwa bado mnyonge na kuna watu walikuwa nakatisha mtoto zangu. Lakini sasa hivi nishauona mwanga. Yeah, na vesi yangu ni vesi ambayo mimi nilikuwa nichukulia poa lakini ilipewa ujasiri. Nyago alinipa ujasiri na nikaenda nikafanya na nikaona kweli hii mbona imekaa. So jinsi ninavyozidi kupewa ujasiri ndio inanipa ule mwanga wa kwamba tutafika. Kwa sababu bidii leo sio ya kesho na sio ya kesho kutwa na sio ya mtondongo. Kwa hiyo watu wanabadilika. Yeah. Labda nisikuchukulie sana time na lipi la kuambia watazamaji wa Alobo TV kwa kumaliza. Wafuatilie sana channel yetu ya Kirui kwa sababu tuna vitu vikubwa sana tumewaandalia. Yeah. EP kila EP itakuwa na utamu wake. Kuanzia video mpaka audio. Nafikiri audio washazisikia. Bado sina haijapigwa video. Bado Bobo hajapiga video yake. Mama, bado jojina. Kwa kuna viuma vingi sana. Na tumejipanga babu. By the way nita subiri vizuri sana sawa. Ukiwa umetulia ili tupige story kuhusiana na kazi yako ya Sina. Kwa kuwa mle ndani bwana kuna historia kubwa sana au kuna kitu kikubwa ambacho umekiongelea lakini kinahitaji ufafanuzi mzuri kwa watazamaji au wale ambao wanatamani kujua mambo kiundani kuhusiana na msanii wao ambao ni wewe hapo Izza Shine. Au sio? Ndio sana kwa time. Nakubali. Na kushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibe TV. Make sure umesubscribe kupata taarifa zetu on time behind the camera 911. Bye.